Sasa mimi nataka niulize nyinyi. Si ndio? Mimi nauliza Kakamega. Nyinyi mnataka tuungane ama tutengane? Na wauliza. Si mnajua Waswahili wanasema umoja ni nguvu? Sasa juzi mimi nimeamua ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Tutengeneze serikali ambayo italeta Wakenya wote pamoja. Ndio tuweze kwa pamoja tuungane, tushirikiane, tupange mambo ya maendeleo pamoja bila ya ubaguzi. Tuhakikishe ya kwamba mambo ya umoja ya taifa letu la Kenya, vile tunaweza kukabiliana na changamoto za Kenya. Tupange mambo ya matibabu ya watoto wetu na watu wetu. Tupange vile vijana wetu watapata ajira. Tupange vile tutaendesha viwanda. Tuhakikishe ya kwamba our exports increase. Hiyo mpango yote inahitaji mchango wa kila Mkenya wa kutoka sehemu zote. Ndio tumesema tuachane na ukabila, tuachane na mambo ya mirengo, tuungane, tuwe team moja. One country, one united nation with a common destiny, us working together for the good and the interest of the Republic of Kenya, from all communities, from all regions and political formations. Watu wa Kakamega, mimi nawauliza, mnakubaliana na mimi tuungane ama mnasema nini? Watu wa Kakamega, mnasema tuungane? Mnasema tuungane? Mimi nawauliza, nimefanya makosa kuleta Oparanya awe waziri katika serikali yetu? Nimefanya makosa? Ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Akuja anisaidie kusukuma hii gurudumu. Hebu ni wale wala wanasema ni sawa. Nyinyi watu wa Kakamega, mnakubali niunganishe Wakenya wote? Niunganishe Wakenya wote kwa serikali moja? Tupange pamoja, tupange maendeleo pamoja. Hebu nione wala anasema tunaungana namna hiyo. Nyinyi ni watu wazuri na nyinyi ni watu wa Mungu. So ile maneno ingine tutapangana huko mbele. Si namna hiyo? Si mnajua hii mambo ya siasa mimi naelewa kidogo. So hii mambo tutapangana pakana huko mbele, lakini hiyo baadaye. Kwa saa hii tupange mambo ya maendeleo na tupange vile Kenya itasonga mbele. Siasa tutapangia mbele ama namna gani? Si kwa sasa tupange mambo yenu. Tutengeneze hii barabara. Tuunganishe stima. Tupange hii maji nimekujia. Tupange hawa watoto wafanye wapate kazi kwanza. Tupange matibabu na hawa kina mama. Si ndio? Siasa ingojee kidogo. Si ndio? Hii ufundi ya siasa tunaelewa. Na wakati yake ikifika tutanyoroshana huko na siasa. Kwa sasa tufanye mambo ya maendeleo. Ama mnasemaje Kakamega? Tumekubaliana? Bas. County government yenu, tupange mambo ya madawa. Tukijua magonjwa ya sehemu hii ni hii na hii na hii, tunajipanga mapema. Ndio watu wakienda hospitali wakutane na serikali iko tayari na matibabu na madawa ya sawasawa. Tumekubaliana jameni? Na mimi nataka niwaeleze hapa pia, niko na waziri wangu ambaye ni waziri mpya, anaitwa Deborah, waziri wa mambo ya afya. Sasa atafanya kazi na governors wote akiwemo baraza huyu. Baraza amenieleza mko na level 6 hospital hapa na mnataka ishughulikiwe. Mimi nimekubaliana na ndugu yangu baraza, tutaketi chini tupange hiyo mambo ya hiyo hospitali, kwa sababu tunataka hiyo hospitali isaidie watu wa sehemu hii, hii Western Region, waweze kuwa na hospitali kubwa hapa, isaidiane na ile MTRH iko Eldoret, ndio tuweze kupunguza usafiri na tuhakikisha kwamba tunasaidia wananchi wetu kwa mambo ya matibabu. Vile vile mimi niwaeleze, tumekubaliana vile vile mambo ya universal health coverage. Na washukuru wa bunge wameshapitisha sheria ine mpya ambayo itatusaidia kuweka mpango kamili ambayo itahakikisha hakuna mwananchi anaenda hospitali na anakosa kutibiwa kwa sababu eti hana pesa. Tunataka kila mwananchi akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila kuulizwa pesa yoyote.
Tunaelewana? Maneno ya Linda Mama, tumehakikisha ya kwamba hiyo Linda Mama itatoa mambo zaidi kwa wamama wetu. Pale nyuma mama alikuwa anaenda mara ine, alafu anaenda maternity, alafu akimaliza maternity anakubaliwa kwenda tena hospitali mara mbili na inalipiwa na serikali. Sasa tumesema mama aende hospitali bila malipo mpaka mtoto amalize zile chanjo zote ambazo zinatakikana. So we are improving on Linda Mama to make sure that it serves our women and our newborn better, to make sure that we can cover more. Na tumesema ya kwamba watoto wetu wote wale wa secondary school ndio walikuwa na mambo ya bima ya afya, lakini katika mpango wetu mpya wa universal health coverage sasa watoto wa secondary watakuwa na coverage ya mambo ya bima. Watoto wa primary wote vile vile tumewaweka kwa bima ya afya. Na watoto wale wako nyumbani, wale kutoka miezi mpaka miaka tano, all of them are now going to be part of what is covered by our universal health coverage. Kwa sababu watoto wengi tunawapoteza wakiwa wakizaliwa mpaka miaka tano. So we must be deliberate about making sure that our infants and those below the age of 5 have a program, and that is what universal health coverage is going to cover, to make sure that they are covered under our universal health coverage. They can go to hospital and be treated, and government of Kenya will foot the bills. Tumekubaliana watu ya Kakamega? Tushakubaliana?